Yenye mulitaka kiongozi bora na sio bora kiongozi. Na kwa sababu ya heshima hiyo, leo tumekusanyika hapa kwa harusi ya mwisho ya mama ambaye kwa tunampenda sana, Mama Filomena Barasa. Na mimi nachukua fursa hii kuwashukuru sana wote ambao wamekuja hapa katika harusi ya mama ya mwisho. Nashukuru sana party leader wetu Raila Amolo Odinga. Pia nashukuru sana party leader wa Wiper Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, na magavana wote ambao wamekuja hapa, na waheshimiwa wote na wakristo wote. Leo ni siku ambayo tunasindikisha mama, ni harusi ya mwisho ya mama mzazi. Na mimi kama gavana wenyu, mimi nitakuwa gavana wa kila mtu bila ubaguzi wowote. Ni kwa sababu mimi ni gavana wa kuunganisha kila mtu, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha ndugu Rashid dakika moja akuja salimie waumini. Na waakisha watu wa Kakamega kwamba mashini yetu ya Mumias, wakora wenye walikuwa wanachezea, sasa bullfighter nimeingia, wenye wako na madeni yetu watalipa. And President Ruto, who is my friend, ameniambia today nimwambie kwamba mashini ya Mumias Sugar Company itafanya kazi, mtu apende asipende. Kama mwenyekiti wa komiti ya agriculture kwa COG, tulikuwa na mkutano tarehe 18, na tunajua kuna outstanding areas ya Mumias outgrowers farmers ili bounce, kwa sababu kulikuwa na makosa kwa bank accounts and inaccurate figures. It has been resolved that the Minister of Agriculture through AFA na county government ya Kakamega wanashughulikia kurekebisha hayo ili waweze kupata areas zao. Ya mwisho, asante. Ya mwisho, nataka niwaombe kama kiongozi wa Bungoma na wa Western Kenya, wacha tukiongea kama viongozi tuheshimiane. Jua kwamba yule unaongea juu yake pia amechaguliwa na watu, ako na constituency fulani. Kwa hivyo nawaomba kwa heshima, kama one of you, let us respect ourselves, ama hata tukisema kitu, let us use a language that demonstrates some respect to each other, especially when we have visitors from other parts of the country.